mabishops jana wa Catholic waliketi chini wakauliza swali ya maana sana. Wakasema inawezekana kweli kufanya campaign ya BBI na referendum wakati watu wengi wanakufa kwa COVID? Wakauliza is it the right thing to do? Saa hii tumeambiwa jana hakuna pesa ya NHIF italipia mtu akilazwa hospitali kwa mambo ya COVID. Lakini iko 14 billion ya kufanya BBI. Sio ni wazimu ama ni kuroko? Because really, where are our priorities as a country? Eh? Watu wetu wanakufa, watu hawana pesa ya kufanyia biashara, lakini tumewaambia ukiuliza serikali, oh sasa hii watu wenye wako hospitali. Let me tell you something, and I'm speaking here, and there is no leader here who has not had a relative or a friend or a neighbor who has died of COVID. One of my friends yesterday died, a very big person in public service, alikufa akitafuta hospitali ya kupata oxygen. Oxygen only. And the doctor akasema angepata tu kitanda mahali ya kulalia ya oxygen angekufa. So the question I ask myself, huyu mutai kakwe na ile pesa tulikuwa tunachanga ya Chinese, ya wapi, ya nini? Hii pesa yote atuwezi hata kununua tu ile oxygen ya kuokoa maisha ya mtu. Na kama mtu mkubwa wako public service anakosa oxygen, na mwananchi wa kawaida akikosa oxygen atafika hata hospitali? Jamani, please, what is going on? I want to ask President Uhuru Kenyatta, what is going on in this country? Should we prioritize putting money in saving the lives of the people? Governments dunia mzima wamebadilisha their manifesto kuokoa wananchi yao kutoka COVID. Ma ministers yetu bado wanasema hatutanunua hata dawa, hata tukiambiwa 90% itaokoa watu, watangojea tu, tutangojea mpaka siku gani watu wangapi wakufa?